akamjia usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala ndani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia kwamba ijapokuwa aondoki ampe kwa kuwa rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadiri ya yale yake. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi utakaa chini. Punguza sauti ya microphone, bass iko mingi sana, bass ya microphone. Biblia inasema mahali tumetoka kusoma katika kitabu ya Daktari Luka. Nilikwambia Yesu alikuwa anafundisha kwa mifumo tatu. Mfumo wa kwanza alikuwa anafundisha waziwazi. Anakuambia usiibe, usisengenye, usitusi, usiseme uongo. Lakini mfumo wa pili Yesu alikuwa anafundisha kwa mafumbo, parable. Na mfumo wa tatu Yesu alikuwa anafundisha kwa matendo. Na hapa Yesu anataka kufundisha kwa mafumbo, lakini iko nataka kuongelea kuhusu umuhimu wa kudumu katika kuomba. Nasikiliza vizuri. Yesu anasema kulikuwa mtu mmoja, na inawezekana kabisa asubuhi ya leo hapa tuna mtu mmoja anayefanana na huyu mtu. Anasema kulikuwa mtu mmoja alikuwa na marafiki wangapi? Wawili. Rafiki wake wa kwanza alikuwa rafiki anayetoka mbali sana, na rafiki wake wa pili alikuwa rafiki wa karibu yake. Lakini rafiki wa kwanza alikuwa na problem. Shida yake ya kwanza ya huyu rafiki wa mbali, anapotaka kuja kumtembelea rafiki yake, number one, hakuwa na muarifu. Mwambia atakuja siku fulani, mwambia atakuja muda fulani, mwambia atakuja wakati fulani. Huyu rafiki alikuwa anakuja kwa wakati wake yeye anataka. Na mbaya, anapokosa kuarifu na kujulisha kwamba atakuja, hata angefika mchana ingekuwa mzuri kidogo. Lakini huyu rafiki wa mbali, tatizo yake yeye alikuwa anafika usiku wa nini? Wa manane, katikati ya usiku. Na huyu rafiki wa mbali anapofika katikati ya usiku, alikuwa anakuja na shida. Ametembea siku nzima pasipo kufanya nini? Kula. Na anapofika kwa rafiki yake, kama atakosa kupata chakula, huyu rafiki atakufa. Na Biblia inasema rafiki wa mbali alipokuja bila kuarifu, bila kumwambia rafiki yake nitakuja, akafika katikati ya usiku, akabisha, rafiki akamfungulia nini? Mlango. Unafurahi kwa sababu rafiki anafika. Lakini tatizo rafiki, kwa sababu amefika bila kuarifu, akakuta kwa nyumba hakuna nini? Chakula. Na yeye lazima afanye nini? Ale. Amefika katikati ya usiku. Biblia inasema alipofika katikati ya usiku, akamwambia rafiki yangu nina njaa, nimetembea mchana mzima sijakula, na kama nitakosa chakula siamini kama taamka asubuhi nitakufa. Sasa huyu rafiki wa kwanza anayetoka mbali, anayekuja na problem kwa rafiki yake. Lakini huyu rafiki alikuwa na rafiki yake jirani, na rafiki yake jirani alikuwa na jibu yote kwa matatizo ya rafiki wa wapi? Wa mbali. Kama rafiki wa mbali alikosa chakula, yeye alikuwa naye. Kama rafiki wa mbali alikosa pesa, yeye alikuwa naye. Kama rafiki wa mbali alikosa mavazi, yeye alikuwa naye. Kama rafiki wa mbali alikosa hiki na hiki, rafiki wa karibu alikuwa na kila kitu. Na rafiki wa mbali alipofika ameleta shida kwa nyumba, amekuja kumtembelea bila kumwambia. Hiyo number one. Number two, afike mchana, anafika nini? Katikati ya usiku. Number three, kama hatahudumiwa, huyu rafiki aliyetoka mbali atakufa. Na alipomuona anaingia, na alipoona hali kwamba kweli akilala bila kufa akilala bila kula atakufa, akajua ana rafiki wake wa nini? Wa karibu. Biblia inasema akaenda kumwamsha rafiki wake wa karibu.
Akamwambia, rafiki, nifungulie. Akamwambia, ni nini katikati ya usiku? Sasa nimefikiwa na rafiki wangu wapi? Wa mbali. Na rafiki wa mbali amekuja, kwanza hakuniarifu, pili amefika katikati ya usiku, na tatu ana matatizo, hajakula, na akilala bila kula anaweza akakufa. Rafiki wake wa karibu akamwambia, kweli chakula ninayo, nina chakula asubuhi, nina chakula mchana, nina chakula jioni, na nina chakula nini usiku. Ninajibu kwa matatizo ya nani? Ya rafiki wako ambaye. Lakini problem iko hapa, tuko tayari ni katikati ya nini? Ya usiku. Kama ungekuja mchana, ningekupa chakula. Ungekuja asubuhi, ningekupa chakula. Ungekuja mchana, nimekupa chakula. Na ungekuja jioni, ningekupa chakula. Lakini tatizo umekuja katikati ya nini? Ya usiku. Mimi, mke wangu na watoto tayari tumefanya nini? Tumelala. Wewe enda kulala, kesho asubuhi nitakupa nini? Chakula. Huyu rafiki, huyu aliyekuwa na warafiki wawili, rafiki wa mbali anayeleta shida na rafiki wa karibu aliyejibu, akajua kama atarudia nyumbani kwake kwenda kulala, huyu rafiki yake wa mbali aliyekuja atafanya nini? Atakufa na njaa. Sasa rafiki wa karibu akatae kumpa, lakini kitu inamzuia asimpe kwamba amekuja kumwomba usiku wa nini? Wa manane. Yeye, mke wake na watoto wake tayari wamefanya nini? Wamelala. Biblia inasema huyu ndugu aliyekuwa na warafiki mbili akapata mawazo. Unajua mawazo alipata iko wapi? Kama angemubisha bila kuamka, bila kuongea, matatizo yake haingekuwa na nini? Najibu. Lakini kwa sababu ameongea, hata ni katikati ya usiku, lakini bado iko nini? Macho. Akasema, basi kitu nitafanya, mimi nitaendelea kumsumbua huku nje, yeye asilale na mimi nisifanye nini? Nisilale mpaka wakati atanipa nini? Chakula. Biblia sasa akaendelea kumbisha, akamwambia, please rafiki, please, huyu rafiki yangu niko naye, tukiamka tukifika naye asubuhi atakuwa amekufa, unipatie chakula, apate chakula, akule na amke salama. Biblia inasema mwanzo akampuuza, anabisha, lakini mwisho ya siku yule aliyekuwa ndani, ule rafiki yake aliyekuwa na majibu, akaona kwamba hata kama amemkatalia na chakula, lakini akagundua yeye mwenyewe iko ndani, afanye nini? Halale, na mwenyewe iko nje afanye nini? Halale. Na iko nazuia kutokumpatia chakula kwa sababu anataka afanye nini? Alale, apumzike yeye na mke wake na watoto yake. La huyu wa nje akaona kitu iko na kata, si kwamba apende kunipatia chakula, anataka kunipatia chakula, lakini tatizo yeye anapenda kufanya nini? Alale. Sasa kitu nitamkosesha yeye, asilale na mimi nisifanye nini? Nisilale. Na atapokuwa macho, atapende asipende, atalazimika pia kunipa chakula. Biblia inasema huyu rafiki wa ndani atatoka ndani ya nyumba yake, akachukua chakula akampelekea. Hakumpatia chakula kama rafiki, lakini alimpatia chakula kwa sababu amefanya nini? Amemsumbua. Na Biblia inasema na mwenye kuwa na masikio ya kusikia afanye nini? Asikie. Hii ni mfano. Nilikwambia katika nyakati ya mwisho hatuhitaji kujua neno ya Mungu kimifano. Nasema tumesoma Luka 11:5 mpaka 8. Na hapa tunakuta kuna watu tatu. Na katika watu tatu ni mtu mmoja ana marafiki wawili. Na rafiki wa kwanza yeye hutoka mbali na ana sifa tatu. Anapotoka mbali, number 1, aarifu. Anapotoka mbali, number 2, hafiki mchana, anafika katikati ya usiku. Anapotoka mbali, anapofika katikati ya usiku anakuja na problem. Akikosa kula, yeye anafanya nini? Ana dead, anakufa. Lakini huyu mtu ana rafiki wake wa pili wa karibu, aliye na majibu ya matatizo yote ya rafiki wa wapi? Wa mbali. Lakini shida ya rafiki wa karibu, yeye hataki kusumbuliwa katikati ya nini? Ya usiku.
Sasa tutoe hii mifano kutoka mfano na tuigeuze kuwa kweli. Nani huyu mtu aliyekuwa na marafiki mbili? Alikuwa na rafiki wa mbali na alikuwa na rafiki wa karibu. Sote hapa tuko kaibada, sisi sote hapa, sisi sote, upendo sipende, hapa duniani tuna marafiki tu wangapi? Wawili peke yake. Tuna rafiki yetu wa kutoka mbali na tuna rafiki yetu wa karibu. Rafiki wa mbali ni nani? Acha nijaribu tusome kwa Biblia tuone rafiki. Jaribu kusoma Yohana 11 au soma Yohana, wewe soma Yohana 11, wengine nasoma Yohana 15, 14, 15. Tuone ni marafiki gani hawa wawili tuko nao hapa duniani. Ni wa aina gani? Mmoja anatoka mbali anakuja na problem, na wa karibu iko na solution kwa problem yote yule wa mbali anayetuletea. Yohana 11. Yesu alipomaliza kusema maneno hayo, akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala. Kumwamsha. Na wewe soma ile yako. 15, 14, 15. Yohana 15, 14, 15. Yohana 15:14-15. Nyinyi mmekuwa marafiki yangu mukifanya kile mimi nawaambia, ndio mnakuwa marafiki yangu. Siwaite tena watumishi, kwa sababu mtumishi ajue kile bosi wake anachokifanya. Mnaita warafiki. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema tunaongelea kuhusu marafiki tatu. Mwanadamu yote amekombolewa kwa damu ya Yesu hapa duniani. Mwenye hajakombolewa na damu ya Yesu ana rafiki ngapi? Mmoja, wa kutoka mbali. Lakini mwanadamu yote ameamua kumpatia Yesu kuwa maisha, awe Bwana na mkombozi wa maisha yake, anakuwa na marafiki wangapi? Wawili. Rafiki wa kwanza hapa Yesu, Lazaro alipougua, Lazaro alikuwa anaokoka, akawaambia, na Lazaro alipokufa akawaambia wanafunzi wake kwamba rafiki yetu Lazaro anafanya nini? Ni mgonjwa, analala, twende kumwamsha. Iko naongelea kwamba amekufa, lakini twende kufanya nini? Kumwamsha. Kisha Yohana 11:15 anasema, Yesu anasema, sitawaita tena wanafunzi wangu, lakini nitawaita kuwa wanani? Marafiki. Mtu wote ameokoka ni rafiki wa nani? Na Yesu ni rafiki wa karibu. Tunalala naye, tunaamka naye, tunatembea naye, na Yesu ana majibu yote kwa matatizo ya rafiki wa wapi? Wa mbali. Rafiki wa mbali ni nani? Hatumtaki. Na kukuonesha kwamba hatumtaki, anakuja kwetu, wa kwanza atuarifu, pili anakuja katikati ya usiku, tatu anakuja na matatizo. Rafiki wa pili kwetu ni shetani. Karia mpemba. Sema karia mpemba. Sema karia mpemba kama mtu kabaya. Shetani anakuja kwa maisha yetu, hatuarifu. Unajua kama shetani angekuwa na tuarifu, tungejipanga. Ni kweli ama hapana? Kwamba shetani anakuarifu leo nakuja kukuibia nyumbani kwako, nakwambia tungekesha wote nje. Wakati shetani anataka kuja kwa maisha yetu, hatuarifu. Magonjwa yanapotaka kuja kwa maisha yetu, haituarifu. Kuharibu uchumi wetu inapotaka kuja kwa maisha yetu, haituarifu. Ndoa inapotaka kuharibika, haituarifu. Inatutokea tu ghafla. Sasa akatoka mbali. Shetani si rafiki wetu wa karibu, na hatumtaki akuje, lakini upendo sipende, kuna siku anakuja. Na ubaya, wakati shetani anakuja kwa maisha yetu, hakuje mchana. Kwa sababu kazi yake si ya mchana. Kazi yake ni ya nini? Ni ya usiku. Anakuja katikati ya usiku. Kwa hiyo anakuja na kazi ya giza. Analeta umaskini, analeta magonjwa, analeta mfakaruko, analeta iki na iki na iki na iki na iki. Na matatizo yote shetani analeta kwa maisha yetu, elewa Yesu anajibu kwa yale matatizo yote.
Jina la Bwana libarikiwe. Hata shetani atuletee matatizo ya aina gani, hata shetani atuletee matatizo ya namna gani, Yesu anajibu. Angalia, alikuja kwa maisha ya Lazaro na akaleta kifo. Jina la Bwana libarikiwe. Na alipoleta kifo, Yesu akawaambia wanafunzi wake tushuke, kwa sababu rafiki yetu Lazaro amelala, na kitu tunaenda kufanya kule ni kwenda kufanya nini? Kumwamsha. Na haijalishi, inawezekana shetani alikuja kwa maisha yako usiku, katikati ya usiku. Na katikati pia usiku inamaanisha nini? Uko Mkristo lakini hauombi, uko unaishi maisha, uko Mkristo haufunge, unalala kiroho. Wakati wote mtu analala kiroho, unaweza kufanywa mambo mbili. Nilikwambia wale wanawake waliolala usiku wakati walizaa watoto, mmoja akalalia mtoto yake akamuua. Na wakati wote mtu analala kiroho, anaweza kuua kitu kizuri kile Mungu alimbariki. Mtoto ni baraka. Wakati haupatikane kanisani, wakati hauombe, wakati haukeshe, wakati haufunge, utaua vitu mingi. Utaua ndoa yako, utaua kazi yako, utaua biashara yako, utaua utumishi wako, utaharibu kila kitu wewe mwenyewe kwa mikono yako. Lakini wa pili, kwa sababu pia alikuwa nalala, Biblia inasema mwenzake alipoamka katikati ya usiku, hapo alipogundua kwamba ameua mtoto. Hakuna mtu anataka kuwa na kitu kimekufa, kila mtu anataka kuwa na kitu kilicho nini? Hai. Kila mtu anataka kuwa na ndoa nzuri, kila mtu anataka kuwa na kazi nzuri, kila mtu anataka kuwa na biashara nzuri, kila mtu anataka kuwa na uchumba mzuri, kila mtu anataka kuwa na utumishi, kila mtu anataka kuwa na kitu kizuri kilicho hai. Na alipoamka katikati ya usiku kwamba ameua mtoto yake, wakati wote tunalala. Ndio maana urafiki akuje mchana wakati mtu yuko macho, shetani akuje mchana tukiwa macho. Macho ni kusema tunaomba, tunafunga, tunapatikana kanisani, tunakesha, tunabeba silaha zote za kiroho, adui anatoroka. Lakini akaja katikati ya usiku, na huyu dada baada ya kugundua ameua mtoto yake, kitu ya pili alifanya nini? Akabadilisha, akachukua maiti yake akapatia mwenzake, na yeye akachukua mtoto. Na tunapolala kiroho, shetani anaweza kubadilisha vitu vyetu. Naona kazi ile uko unafanya kwa sasa hailipi mzuri, lakini ulipokuwa macho kiroho ilikuwa inalipa. Ndio ilikuwa inakufanyia kila kitu, ilikuwa inakushughulikia kila kitu. Lakini kwa sababu uliamua kulala kiroho, unakuta leo hailete matokeo mazuri. Sasa shetani anakuja maishani mwetu wakati katikati ya usiku, wakati watu wanalala kiroho. Namba 2, anapokuja maishani mwetu hatuarifu. Magonjwa yanapotaka kuja kwa maisha yetu haituarifu. Mgomvi unapotaka kuja kwa ndoa haituarifu. Ukosefu kazi unapotaka kufutwa kazi haituarifu. Na ndio maana kwa sababu haituarifu, hatuhitaji kulala. Tunahitaji kuwa nini? Macho kila wakati. Biblia inasema, na alipokuja, kila shetani anapokuja anakuja na problem. Na shetani ana problem 3. Anakuja kuua, anakuja kuharibu, anakuja kwa kama hauishi na kufanya sawasawa na neno ya Mungu. Wewe ni Mkristo, lakini wewe si rafiki ya nani? Rafiki ya Yesu. Anasema nyinyi ni marafiki zangu, lakini kitu inathibitisha nyinyi ni marafiki, lakini mtakuwa kweli marafiki kama mkishika nini? Sheria yangu. Kwa kweli Martha, Mariamu na Lazaro walikuwa marafiki wa Yesu kwa sababu walitamani kila siku kusikiliza neno ya nani? Ya Mungu. Lakini namba 2, tuna chakula ya kiroho na tuna mavazi ya kiroho. Mavazi ya kiroho, Biblia inasema katika kitabu ya Ufunuo sura ya 19 mlango wa 7 mpaka wa 9, Biblia inasema tufurahi na tushangilie kwa sababu harusi ya mwana kondoo imefanya nini? Imekuja, na bibi harusi amejiweka nini? Tayari. Na Biblia inasema amepewa mavazi safi, na Biblia inasema yale mavazi safi ni matendo mema ya watakatifu. Na
Kwa hivyo mtu anapokula kiroho ni mtu anasikiliza neno la Mungu, lakini kitu anavaa kiroho anaishi kufanya matendo nini? Mema. Na ndio maana Yesu akiingia tu Betania, Mariamu alikuwa anasikiliza neno, na Martha alikuwa anatenda matendo nini? Alikuwa anampigia chakula. Sasa kama tunataka kuwa wanafunzi wa kuwa marafiki ya Yesu, ni watu tunasikia sasa, nyinyi ni marafiki yangu kama mtafanya sawa sawa na neno yao. Tunakuwa rafiki ya Yesu wakati tunasikia neno ya Mungu. Na Mkristo kitu inahitaji usubuhi na mchana, jioni na usiku ni kusikia neno ya Mungu, na kisha kusikia neno ya Mungu kufanya sawa sawa na neno ya Mungu. Sasa wakati problem itakuja, atakayesema tushuke twende kumwangalia rafiki yetu, jina yake anaitwa nani? Yesu. Lakini kusudi Yesu aanze kushuka kusudi Yesu aanze kuteremka, kusudi Yesu aanze kuja kwa maisha yako, kutaka kufufua kuliyekufa, kusudi Yesu akuje kwa maisha yako kuja kuponya kitu kimeugua, lazima uwe na sifa ya kuwa nani? Mwanafunzi. Na kwa kuwa rafiki, na rafiki ni mtu anasikia maneno ya Mungu na kufanya sawa sawa na nini? Na maneno ya Mungu. Lakini turudilie kwa pointi yangu kubwa, nisikilize vizuri. Wakati alijua rafiki wa kwanza amefika, amekuja katikati ya usiku, na sijue nini shetani imetembelea kwa maisha yako mwezi huu. Inaweza kuwezekana magonjwa, inaweza kuwezekana uchumi, inaweza kuwezekana ndoa, inaweza kuwezekana ametembea, iko ndani ya mambo yako. Alifika katikati ya usiku. Lakini hata kama amefika na matatizo ya aina gani, tunasema jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu tuna rafiki wa karibu, iko ndani ya moyo wetu. Tunambeba Yesu Kristo Mnazareti, aliye na jibu na solution kwa matatizo yote shetani analeta kwa maisha. Lakini hata kama unisikilize, wewe unasikiliza neno la Mungu, hata kama unatenda matendo mema, lakini ukikosa sifa ya utatu, alimwendea Yesu, akamwendea rafiki yake wa karibu, akamwambia please, rafiki wangu wa mbali amekuja na problem, na shetani analeta problem, naomba unipatie mikate, nimpatie rafiki yangu akule, kusudi matatizo yake fanye nini? Ishe. Na problem uko nayo, ukiomba Yesu mchana ya leo, Yesu ana uwezo ya kuleta majibu. Lakini alipoomba mara ya kwanza, rafiki wa ndani akamjibu, akamwambia mimi na mke wangu na watoto tumelala, acha tutakupatia kesho. Lakini huyu ndugu aliyekuwa nje akachukua mfano, akasema yeye hatalala na mimi sitafanya nini? Sitalala. Na kweli mbingu inajibu ya kila kitu kwa maisha yetu, lakini mbingu inataka tufanye nini? Tuwasumbue. Tuombe asubuhi, tuombe mchana, tuombe jioni, tuombe usiku. Biblia inasema watatupatia si kwa sababu ni marafiki, lakini watatupatia kwa sababu tumefanya nini? Tumewasumbua. Na Yesu anasema ombeni pasipo kukoma. Kile kitu shetani hapana kufarijika, hapana kurizika, hapana kukubaliana na kitu yote kibaya shetani ameleta. Kwa nini? Kwa maisha yako. Biblia inasema mambo yote mabaya haitoke kwa Mungu, inatoka kwa shetani. Ukiwa uchumi yako inaenda kushini, haitoke kwa Mungu, inaenda kwa shetani. Ukiwa mgonjwa wa mwili, haitoke kwa Mungu, inatoka kwa shetani. Ndoa ikivunjika, haitoke kwa Mungu, inatoka kwa shetani. Na mara mingi tatizo ya watu wakiwa na shida wanamlaumu Mungu, japo kitu ni Mkristo anahitaji kuelewa, mambo yote mabaya haitoke kwa Mungu. Yale mabaya yote uko unayapitia inatoka kwa shetani. Rafiki wa mbali anatoka kule bila kukuarifu, anakuingilia, anakutembelea hasa. Lakini huyu rafiki wa karibu, huyo tunayemlaumu mara mingi, yeye ana solution. Lakini kama unataka Yesu akujibu katika matatizo yako, Yesu anataka uwe mtu wa kudumu katika kufanya nini? Kuomba. Omba asubuhi,
omba mchana, omba jioni. Mbingu inashangaa kuona unaombea kitu leo haujibiwi, unaombea kitu kesho haujibiwi, unaombea kitu kesho kutwa haujibiwi, mwezi mmoja, miezi mbili, wanakuona kweli unawaamini. Nilikuwa naongea na watu katikati ya wiki, sema askofu na muamini, naambia bishop nilikuwa na haja kwa 50,000 hapa. Askofu anambia acha nifike kwa nyumba, utanifuata kwa nyumba. Nauliza kama na muamini niende kwake au nisiende? Niende. Nafika kwa askofu, Bwana Yesu asifiwe, amen. Nilikuja kwa ile 1000. Nimeangalia kwa simu hakuna hela mpaka niende benki. Pita kesho. Nauliza kama na muamini nimpite au nisipite? Kama si muamini nipite au nisipite? Na hivyo ndio watu wengi wanamwamini Mungu kwa saa moja. Haiko na shida. Baba tenda maisha, tenda maisha, tenda maisha, tenda maisha, tenda maisha, tenda maisha. Ikipita siku 2 anaachana. Kwa alikuwa anamjaribu Mungu, hakuwa anamwamini. Sasa kuna watu wengi wanajaribu Mungu lakini hawamwamini Mungu. Kama unaamini mtu hata kama mara 100 akikwambia pita, lazima na wewe utafanya nini? Utapita. Sasa yeye ndo anaambia ombeni pasipo kukoma. Mungu anataka kuona tunamwamini kwa kiasi gani, kwa muda gani, kwa miaka ngapi. Acha nikupatie mfano mmoja na iko ndani ya Biblia, na kisha nikupatie ushuhuda. Nimewahi kushuhudia watoto wangu wa kitabu. Danieli waliingia katika maombi, na hii katika kitabu ya Danieli sura ya 10. Waliingia kwa maombi, na maombi walikuwa naingia, walitaka watolewe kwa mikono ya mfalme wa Kushi. Wakaanza maombi siku ya kwanza, wanaomba hawajibiwi. Maombi siku ya pili, wanaomba hawajibiwi. Maombi ya siku ya tatu, wanaomba hawajibiwi, mpaka siku 21. Na walipokuwa katika siku ya 21, ndio malaika akaja. Sikia hiyo maandiko au tuisome. Danieli 10. Awe andika tu kuanzia mstari wa 10 mpaka 12. Biblia inasema walipokuwa katika hiyo maombi siku ya 21, na wanaomba kila siku, wanaomba asubuhi, wanaomba mchana, wanaomba jioni, wafunguliwe katika vifungo. Na sisi tumefungwa na vitu mingi. Tumefungwa na magonjwa, tumefungwa kiuchumi, tumefungwa kikazi, tumefungwa kibiashara. Na siku ya 21 ndio malaika kaja Gabriel. Sikia vile malaika Gabriel anamwambia, tangu siku ya kwanza mulianza maombi, mbingu ilisikia maombi, na mbingu ikajibu maombi, na mbingu ikanituma kusudi nilete nini? Majibu. Na malaika Gabriel alipokuwa anakuja na majibu kuletea wakina Danieli watoke katika utumwa, watoke katika vifungo, akiwa natoka na majibu mbinguni, hapa wafalme wa anga wakamshika malaika Gabriel. Kuna mapepo na nguvu kushinda malaika ya Mungu. Malaika Gabriel si mpigana vita. Malaika Gabriel ni message za ujumbe tu wa kupeleka ujumbe. Mariamu utazaa, utazaa Samsoni, utazaa Yohana, hata vita hajui. Wakamshika hapa wafalme wa anga. Mnataka kusoma hiyo andiko au mlishakasikia hiyo andiko? Wafalme wa anga. Shetani alipotupwa chini katika kitabu ya Ufunuo 12 mstari wa 1, shetani alishimika ufalme wake. Na ufalme binasa alishimika akiwa na hasira kwa muda mchache. Ufalme wa shetani inaitwa magic. Kitu yote tunasikia iko magic, elewa ni kitu ya kishetani. Kuna black magic, red magic, white magic. Lakini shetani akaeka mikoa 4. Mkoa wa kwanza wa shetani iko hapa angani, Waefeso sura ya 6. Wafalme wa anga wana kazi 2: kuzuia maombi yetu isipenyeze kwenda mbinguni, na kuzuia majibu yetu isije nini? Duniani. Inaitwa world astro. Mkoa wa pili wa shetani, mahali pote pana maji, ni mkoa wa shetani, inaitwa world demonstro. Na mkoa wa 3 wa shetani ni mahali pote kuna makaburi,
Mahali pote pana makaburi inaitwa World Pandemic. Na mkoa wa 4 wa shetani ni mahali msitu na jangwa, inaitwa World Kabbalistic. Sasa wakati sasa malaika Gabriel alikuwa anakuja na majibu kwamba hawa watu wafunguliwe kutoka katika kifungo, wafalme wa anga wakamshika Gabriel, wakamtupa katika jela ya kiroho. Mbinguni tayari wamejibu kwamba hawa watu wafunguliwe watoke katika nini? Kifungo. Lakini duniani bado majibu haijafanya nini? Haijafika. Na tangu siku ya kwanza sisi tunaanza kuomba, mbingu inafanya nini? Inasikia. Tangu siku ya kwanza ulianza kuomba juu ya uchumba. Tangu siku ya kwanza ulianza kuomba juu ya ndoa. Tangu siku ya kwanza ulianza kuomba juu ya kazi. Tangu siku ya kwanza ulianza kuomba juu ya biashara. Mbingu ilifanya nini? Ilisikia na ikatuma majibu. Lakini wakati Danieli maombi yao inasikika, Mungu anatuma jibu, watoke katika mifalme wa Persia, wafalme wa anga, World Astro, mkoa wa shetani wa hapa angani, wakashika malaika Gabriel, wakamweka katika kifungo. Sasa swali yangu najibu, kama Danieli wangeacha kuendelea kuomba, wangetoka kwa kifungo au wangebaki kwa kifungo? Tangu siku ya kwanza tunaanza kuomba, mbingu inasikia. Na kwa hiyo siku tunakubali kwamba Mungu amefanya nini? Amejibu, tumeipokea kwa imani. Lakini hatutaacha kuomba mpaka siku tutaipokea live. Tangu siku ya kwanza naanza kuombea jambo, nakubali tayari Mungu amefanya nini? Amesikia. Lakini sitaacha kuombea jambo mpaka siku naipokea. Kwa nini? Kwa mikono yao. Ndio nafundisha, kusudi Mungu apokee maombi yetu, kusudi Mungu ajibu maombi yetu, kuna masharti 5. Na moja katika hiyo sharti, lazima mtu adumu katika kufanya nini? Kuomba. Sasa kanisa ya leo watu wanaomba ya msisimuko, tenda maishara, tenda miujiza, tenda maishara, tenda miujiza. Ikipita mwezi moja, jibu ya kupatikana, anaachana. Anasema ikukuwa mapenzi ya Mungu. Watu wameacha vitu vingi vilivyokuwa mapenzi ya Mungu. Mungu alitaka akuwe mahali fulani. Mungu alitaka akuwe na hiki na hiki. Mungu alitaka afanywe hiki na hiki, lakini kwa sababu sio mtu wa kudumu katika kufanya nini? Kuomba. Nakwambia ile jambo liacha miaka 3, liacha kuiombea, ilikuwa mapenzi ya Mungu. Mbingu inavutiwa, mbingu inashawishikwa na watu wanaodumu katika kufanya nini? Kuomba. Acha nikushuhudie mtu mmoja. Nimeshuhudia watoto wangu wa zamani. Mwaka 89 kabla nchi yetu ipate vyama mingi ya kisiasa, tulialikwa kufanya mkutano kongamano. Tulienda wahubiri wawili, mmoja atahubiri crusade nje, mimi sihubiri yake nje hata siku moja, na mimi nitafanya semina ndani. Tulifanya crusade, watu walipatikana wengi. Na kisha crusade, semina ilikuwa siku 3 ndani ya kanisa. Na town ilikuwa inaitwa Lubumbashi. Na tulipofanya semina, tunafundisha. Tulipomaliza semina, sasa tukiwa napumzika, dada moja akaja, lakini alikuwa mtendaji mkuu, mwenye anapita kila siku mbele, unamuona. Akaja kwetu, akatuambia ana problem. Kwa hivyo ametembelea. Shetani anatukujia wakati hatuarifu. Shike andiko sana. Kwa maisha yetu tuna marafiki tu wangapi? Wawili. Rafiki wa kwanza ni wa mbali, shetani. Na ubaya shetani, wakati anakuja hatuarifu. Namba 2, hakuje mchana, anakuja katikati ya nini? Ya usiku. Namba 3, kama hakushughulikiwa, inaleta problem kubwa. Na huyu dada alikuwa mtendaji wao, ndio walianza na mchungaji kanisa. Na huyu dada alikuwa na vitengo 2 katika kanisa, kitengo ya uinjilisti na kitengo ya maombi. Na huyu dada akasema ana problem, lakini problem yake anataka kutuelezea mbele ya askofu wake. Kwa ile mwaka 89 ilikuwa kanisa zaidi ya watu 800 900, ni kanisa kubwa pale Lubumbashi. Tukamwambia wewe ueleze tu problem yako, lazima mchungaji wako akue. Sasa nataka kusudi msione kama na wadanganya.
Nataka mchungaji wangu vitu niko naambia awadhibitishie kwamba nawaambia kweli. No battery. Basi tukaita askofu. Askofu alipokuja na tukuta na tukamwona mara moja askofu anakuwa mnyonge. Akasema, tukamwambia shida yako nini? Sasa hii kanisa tulianza na askofu. Na alikuwa tu hajakuwa hata askofu. Tukaanza polepole, mimi nileta watu na maombi. Niliko tunahitaji ngapi? Moja. Leo kanisa ina miaka 12 tangu tufungulie kanisa. Umekuta tuna zaidi ya watu 800 900. Lakini tangu nianze kuomba hitaji yangu moja, hakuna siku mbingu inayajibu. Na hii kanisa imejani, mimi natembea huko nahubiri watu, naleta watu wanakuja kwa Yesu, nafunga na kwa nini Mungu asijibu hitaji yangu? Sasa ndio nataka kusema, naomba mbele ya askofu wao. Kuna mtu kwa na problem ya mguu ya kulia kwa hapo, na muuma zaidi, na kama tutapata nafasi ya kuomba na watu, no battery, tutaomba. Charge. Lakini kama tutapata nafasi after service, atanifuata kwa ofisi. Basi akasema mbele ya askofu, nataka mbele ya askofu na nyinyi watumishi wa Mungu wageni, mniruhusu nifanye, nimechoka miaka 12 sasa. Unajua hitaji yake ilikuwa nini? Haolewi. Lakini miaka 12 sasa tayari walikuwa wamefunga harusi 50 na kwa hiyo kanisa. Lakini yeye hata hapa hatujakuwa nao, lakini naamini kuanzia mwaka ujao tutakuwa nao. Kila kanisa inakuwa na wachungaji wadogo, unaona? Lakini hapa hatujawapata. Unajua wachungaji wadogo ni nani? Si assistant. Kisha ibada hapa tuseme haka kijana anavutiwa na dada fulani pale. Kisha ibada anamfuata nje. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa pale aeleze shida yake. Unasikia vile daktari alikuwa anafundisha, sasa yeye anakuwa mhubiri wapi? Dada, ukiona mlikuwa kwa ibada moja kisha tena ndugu anakufuata anataka kuhubiria vile vyenyewe mlikuwa nafuata, mwambia eleza shida yako. Huko sasa watu naita wachungaji wadogo. Anashindwa kueleza shida yake, sasa anataka kugeuka tena kuwa mhubiri. Sasa dada Honorina kwa miaka 12 hata mchungaji mdogo hakuwa, wakiisha ibada kwenda kumsalimu Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nani? Mtendaji mkuu, kwa sababu alikuwa na matatizo ya macho. Na walikuwa wanamuita, unajua watu wanapangana majina. Hapana kupanga mtu jina. Walikuwa wanamuita kwa French yeux de quatre, macho ya jioni, unaona. Kwa Swahili macho male makengeza, kwetu inaitwa macho male. Kwa hiyo alikuwa anaona hasa hakuna hata kiroho iko vizuri. Huyu dada alikuwa kama Agabus, alikuwa kama Gayo, maisha ya kiroho vizuri, ni mzee wa kanisa, lakini maisha ya kimwili iko na problem. Na ujue Mungu aliumba mwanamke kwa sababu mbili. Sababu moja ya kwanza, kama microphone inatengenezwa kwa ajili ya kuongea, na kama haitaongea inahitaji itupwe chini. Mwanamke ameumbwa kwa sababu ya mwanaume peke yake. Hata mwanamke akwambia mimi sina haja ya mwanaume, ni uongo, ana haja ya mwanaume. Na mwanamke akianza kusema ana haja ya mwanaume, yeye si mtu, aelewe kwa sababu ameumbwa. Na kama nataka kuona dada anaomba kwa ajili ya kupata Mungu. Na wanadaktari, mimi wana saikolojia, I'm not a psychologist, I'm gynecologist. Wana saikolojia wanasema ukikutanisha wanawake hivi wanaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni yao. Wanaongea. Na lazima waongee juu ya nani? Haiko dhambi. No battery. Please charge. Sasa huyu dada akamwambia askofu, kwa miaka 12 natumikia Mungu, naogopa Mungu, nafunga, naomba, natoa sacrifice, nafanya hiki na hiki. Hata mchungaji mdogo tu, unajua hata wale tu wakisema Bwana Yesu akisifiwe, inakutia moyo, unafikiri saa zingine atakwambia siku moja. Sasa hakuna. Akatuambia mniruhusu, naomba askofu mniruhusu pamoja na watumishi nitafute kipagani kibwana kia aina yoyote. Ukianza kuona mtu anatafuta kitu ya aina yoyote, leo amefika pabaya. Si hatutaki bwana aina yoyote, hatutaki kazi ya aina yoyote. Sisi ni watoto wa kifalme, uzao wa ufalme. Sisi hatutaki kazi ya aina yoyote, hatutaki waume wa aina yoyote, hatutaki wake wa aina yoyote. No battery. Tunataka kitu kitakuwa baraka kwa maisha.
Bible msikilize. Baada ya dada kutuambia hii jambo, tukamuuliza askofu, mambo huyu dada anaongea ni kweli au ni uongo? Askofu akasema, vile tu nilikuja hapa ni aibu. Sasa hii kanisa si yangu kiukweli, kwa sababu tunaitwa pastor. Huyu dada ndio alianzisha ushirika yake na watu wangapi? 3 kwa nyumba yake. Najua alikuwa ananijua, akanifuata, ndio tukaungana. Pole kama hii kanisa na watu, kama hii kanisa inaendelea, ni huyu dada. Lakini tumefunga, tumeomba, tumekemea pepo ya ubachala, tumefanya kila kitu, imeshindikana. Sasa askofu alipokuwa anaongea, alipokuwa anasema, njoo unasikia mtu wa ndani yuko anaambia, unajua Mungu anaongea kwa njia 10 na moja ya njia rahisi, Mungu maneno yanatoka ndani ya moyo. Kasikia mtu wa ndani anakaniambia, umwambie msimuombee apate Bwana, sasa atavunjika moyo. Mwambie adumu kuendelea katika kufanya nini? Kuomba. Nikachukua hii andiko na wafundisha leo. Luka 11:5-8. Mtu wote ana rafiki mbili. Uokoke usiokoke, una rafiki mbili. Rafiki wa kwanza Yesu, iko karibu yetu, anajibu ya matatizo yote. Lakini rafiki wa pili mbali, Shetani, analeta shida ya kila aina. Na wakati Shetani anataka kuja kwa maisha yetu, hatuarifu. Angetuarifu tungejipanga. Namba 2, hafike mchana tukiwa macho. Shetani anafika katikati ya usiku. Kwa hiyo wakati maisha ya kiroho ya mtu, wakati mtu aombe tena, wakati mtu afunge, wakati mtu akeshe, Shetani anakutembelea. Na anapofika kama tatizo ameleta kwa maisha yako, ikikosa kushughulikiwa, italeta mbaya. Nikamwambia dada, tukasoma andiko, nikamwambia mnasikia mtu wa ndani, sikwambie Bwana yako anakuja sasa hivi, muujiza yako inakuja, miracle. Nikamwambia Bwana anatuambia tukuombee Mungu aweke ndani yako roho ya kudumu katika kufanya nini? Kuomba. Si kitu rahisi kuombea kitu kwa miaka 5. Si rahisi. Si kitu rahisi kuombea kitu miaka 10. Si kitu rahisi. Tukamwombea. Kwambia Bwana, tunaombea Honorina. Ndio alikuwa anaitwa jina yake. Tunaombea Honorina. Bwana, tunaomba eka ndani yake moyo ya kudumu katika kuomba. Na baada ya kumwombea tuliachana na Honori. Na nafikiri ilikuwa kama mwezi wa 8 mwaka 1989. Ilikuwa mwezi wa 8. Tuliachana. Walikuwa Lubumbashi, tukarudi Kisangani. Baada ya miezi 6 kwa hiyo kanisa yao, wainjilisti na tutatreni. Tunataka kuwa na wainjilisti wanahubiri watu wa kawaida, na tunahitaji kuwa na wainjilisti wanaohubiri watu wana kipato. Kanisa inahitaji kuchanganya watu wa aina yote, na hao wote tuwapitisha training tofauti. Vipi wanahubiri watu wa kawaida, na vipi wanahubiri watu wenye maisha yao imefanya nini? Imeinuka. Walienda na ubiri, wakaenda kukutana na kijana mmoja tajiri, ametoka Marekani, amesomea Marekani, ni engineer. Wakamuhubiri kijana. Jumapili akaja kanisani, akaokoka. Kampuni kubwa ya madini Kongo, kupita makampuni yote, ilikuwa kwa wakati imegawanywa, inaitwa Jekamin. Sasa huyu kijana wamemtoa Marekani, wamemleta kwa hiyo kampuni. Mtu wangapi? 3. Ana pesa, ana mali, na mafungo yake ya 10 tunaweza kulipa wafanyakazi 10-20. Alipookoka, alipokuja kanisani, walipomtambulisha ndugu yetu naye ameokoka. Sasa I'm come from US and so. Hey. Kila dada alijipanga. Kila msichana kanisani alijipanga. Kuna kijana hapa ameokoka, lakini mkurugenzi mkubwa kwa kampuni ya madini ndio inaongoza Kongo, ndio inaongoza kwa madini dunia nzima. Sasa elewa, sasa ndio kampuni kubwa ya madini Kongo kupita makampuni yote. Wadada wakupandisha nywele walipandishwa, wakushusha walishusha.
wadada ndugu ana wafanyakazi wangapi? Wawili. Alikuwa anafanya kazi 3 nyumbani kwake, wa kike 2, wa kiume 1. Lakini nitakuwa kukupigia chakula, watu wanapita. Lakini alikuwa ndugu mzuri. Akakuja kwa askofu, akamwambia askofu, please, wadada wanapita kwangu, muniombee, nitaanguka. Kama nitaanguka. Askofu akamwambia, acha angalia, ni wasichana master wale wa miss ndio wako najitengeneza, wanafanana class ya kijana kutoka Marekani. Honorina haiko class ya huyu mtu. Askofu akamwambia, piga magoti tukuombee. Akamwombea. Baba, tunaombea kijana. Hii ni secret ya ndugu na mchungaji na askofu. No battery. Tunamwombea. Mpatie mwanamke sawa sawa na nini? Na mapenzi yako. Mlete katika jina la Yesu. Wakaomba. Baada ya siku 3 kijana akiwa kwake nyumbani akaota. Sikwambie sasa kila mtu awe kwa ndoto. Na nasema sawa sawa na neno ya Mungu. Akaota wako na wafunganisha harusi ndani ya kanisa, watu wamejaa, yeye na dada Honorina wa machojioni. Akashtuka kwa ndoto, akakemea, akaivunja, akailaani, akijaribu sasa, no, it is impossible. Viwango yake yuko juu, anahitajika na mke mwa classic. Uzuri kwa sababu hakuwa hajadumu kwa maneno ya Mungu. Ingekuwa amedumu kwa maneno ya Mungu angeficha. Asubuhi kabla ende kazini akachukua gari yake kwenda kwa askofu. No battery. Akamwambia askofu, ndoto chafu kwa French inaitwa cauchemar. Askofu, leo nimepata ndoto chafu. Nimeota ndoto chafu. Askofu akamwambia, ulijuaje ni ndoto chafu? Asema huyu dada huyu. No, niko nafunga naye harusi. No. Askofu alikuwa anakomaa. Akamwambia, basi tunataka kuombe. Tuliomba hapa Mungu akupatie mke sawa sawa na mapenzi yake. Mambo yote jaribu, lakini kuoa na kuolewa lazima yuko sawa sawa na mapenzi yako. Sasa kama ni mapenzi ya Mungu, hiyo ndoto itaendelea kuja. Na kama si mapenzi, tunataka kuikemea hii ndoto chafu. Ifanye nini? Ikuache. Wakaikemea ndoto chafu, wakaivunja, wakailaani, wakaiharibu, na Honorine hajui. No battery. Please charge. Na waliporudia baada tena kama ya wiki, safari akaota si tena wanafanya. Honorine wanaye nyumbani kwake na tayari wamezaa watoto wangapi? Aliamka usiku akalia. Huyu ni msomi, amegrow Marekani, amesomea Marekani, ni mtu tajiri kwa kampuni kubwa. Alikuja na gari yake mnyonge asubuhi kuja kumwambia askofu. Askofu akasema, kama ni hivi, kuna tatizo hapo. Hata kama Mungu anasema ni wewe ndio unafaa kumpenda, hakuna mtu ataenda kuongelea. Tunataka kuombea mara ya 3. Kama ni mapenzi ya Mungu, Mungu aweke upendo ndani yako. Wewe mwenyewe ujisikie kumfuata nani? Honorine. Na kama si mapenzi ya Mungu,